mi doctor. Sa. Where mini doctor? Because okay, check mini doctor. Na do mi adoro ku fo ke cheki. No ando me fa buanga. Yo. Nen. Ti dokita. Dokita ke ferenge. Eh? Ma buanga. Where? Eh, ame me tele ka ba di ba ya. Mini doctor mi. Kosto dokita we na kujua we. Mara yangu ya kwanza kukuja da nimekula chizeke. Wewe hapo ni nifaga kule kwenye kaaba. Wewe umenifananisha mi doctor. Na mi adoro ku fo ko le hospitali. Ukicheke babango mbini doni ana magorofa kibao, ana magadi matatu. Yo mawe, we niliongo liangalie. Ah, twaga wewe. Wana mutoka angalia kasuruale kametoka. Twaga wewe, ukicheke mi babango sharabare. Kwanza mi ukicheke mi ni doctor, mi doctor Kenyampe. Sawa. Kita Kenyampe. Wakati wewe tuzege zile siku ile nimemara yangu ya kwanza kuja huku Dar es Salaam. Ah, wewe umenifananisha mi doctor Kenyampe. Mimi nimetoka mtoto wa Mbeya, mtoto wa Shepo. Kwani kuna pesa? Oh, kuna muna hera wewe niangalie mimi hapa. Na ng'aa uso mzima na kopo zima la mafuta. Unaweza kuninunulia ninauza 2500. Hata la laki saba mimi nakuongezea na laki saba. Unaenda kununua, ukitaka gari na unaenda kuchukulia kwa baba. Okay, wewe unaenda kutibu, mimi sina mtibu magonjwa. Mtu umevaa manguo kila siku hayo hayo unapika chipu, unauza chipu na mishikaki. Wewe Abidoke. Sikutaka kutoka. Wewe nikubalie. Kukubali. Sema ni nikubali ulipo poka slip trick. Sema gini. Siku nyingine nika kutana na nakubeba raifu. Baadi yako ndio huko.